Asubuhi ilivaa ukimya kama nyumba iliyofiwa na sauti. Nikawashika watoto mikono, tukatembea kuelekea siku nyingine ya maumivu. Jua lilichomoza taratibu, lakini moyoni kwangu kulikuwa na mawingu. Nikawavisha watoto sare zao kama ninavyovisha majeraha tabasamu. Mdogo akanitazama machoni kwa ule uso wa kutafuta ukweli, akasema kwa sauti ya upepo, "Mama, leo baba atakuja." Dunia ilisimama kwa sekunde chache, atapumzika, sahau kazi yake. Nikatabasamu kwa machozi yaliyofichwa, nikamshika mkono kwa maumivu. Tulipoingia langoni mwa shule, nikasikia upweke ukinizidia uzito, maana kila mtoto alitembea ndani ya kivuli cha baba yake. Shule ya baba, ndipo moyo wangu ulipopasuka kimya, watoto wangu wakitazama milango kama wanamsubiri muujiza. Shule ya baba, nikajifunza maumivu yana sura, maana macho yao yaliniuliza maswali nisiyoweza kujibu. Ukumbi ulijaa vicheko vya familia, lakini kwangu sauti zilikuwa visu. Kila baba niliyoisikia ilinichoma kama kumbukumbu hai. Mkubwa akamkumbatia mdogo wake kwa mikono midogo yenye ujasiri mkubwa, akajifanya mwanaume mapema ili mama yake asianguke. Waliposema wazazi wasimame pamoja, nilihisi kivuli chako pembeni yangu. Nikageuka haraka kwa matumaini, nikakutana na hewa tupu. Sikuhitaji utajiri wa dunia wala dhahabu ya miji yote. Nilihitaji tu mkono wako, ushike watoto wako mara moja tena. Maana kuna huzuni nyingine hazipimwi kwa machozi, hupimwa na nafasi tupu zinazobaki kwenye maisha. Shule ya baba, watoto wetu walikukosa sana, tabasamu zao zilichoka wakitafuta sura yako umati ule. Shule ya baba, nami nikabeba mawe moyoni, nikitembea kama niko imara, kumbe ndani nilikuwa nikiporomoka. Na tuliporudi nyumbani jioni, mdogo akalala akiwa amekushika picha yako, huku mkubwa akiangalia dirishani kimya. Ndipo nikajua kifo hakimui mmoja tu, wakinaendelea kuishi ndani ya wanaobaki.